Every leader alijaguliwa will attack MCA, governor, senator, watia wakati yake. Civil servant kazi yake ni kuja kukoordinate vile umesema, sio kuja kufanya. Ingawa yeye ni Kenya, anaweza andikisha hapa. Hapa ni mahali ya kuandikisha kura. Anaweza kuandikisha kupika kura ama hata kuomba kura 2017. Aombe sisi tupigia angangane na MP. Lakini kwa kati akome aunganishe watu wasitenganishe. Na tumeambia a section of the people county commission na wataki wewe sahi. Na tunaambia county commission na aende angalie hiyo. Ukibadilisha enda line yako. Wajia sisi siasa tunajua kucheza. Kuna units ya administration ama kuna ile kipawa ya utawala. Na kuna kipawa ile ya siasa. Mimi nimekuomba huko na nafidi kusema kwa sababu mimi ni kiongozi. Kamishna wetu apatanishwe na mjumbe ili kazi hapa yetu iende laini. Na nilikupea wewe hiyo jukumu, ulisema utapigia mheshimiwa ili tuendelee mzuri. Kwa sababu ugomvi na maneno ya mwingine kupuuza mwenzake ndio inaletea hizi shida. Sasa leo naye vile vile huyu ila sindiliwa pitina tena aende, tutasimama lini? Tutakuwa na watu wa serikali kweli? Si kila moja akiingia ni out. Hata polisi hawa si wataweza kuondoka saa hii? Tumekubaliana ya kwamba sisi wote ni viongozi, na kama sisi wote ni viongozi ni vizuri tuheshimiane sisi wote. Mheshimiwa ni kiongozi alichaguliwa na wananchi, na alichaguliwa kwa sababu wananchi wapo wanampenda. Wananchi, sisi ni kiongozi ambao aliletwa hapa na serikali kuu akuje aweze kutekeleza majukumu ya serikali kuu. Pia yeye ni kiongozi. So ningependa wananchi sisi na wale wengine wako hapa, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, viongozi wa kina mama, tuheshimiane.